Hey bwana, mambo vipi? Kwa jina naitwa Antonio the Stoffer, jina langu la usanii ni Kisaga MC. Upcoming star soon. Mziki nimeanza toka nipo shule ya msingi, toka nipo darasa la tano, kitu kama hicho. Kuna watu wanasikiza wasanii, mimi ni kwa dancer, wana dance dance kwenye shule na mimi singeli. Ndio nikapata kwanza watu wananipa jina la Msaga. Kwa hiyo nilikuwa napenda nyimbo za Msaga sumu. So nilikuwa napenda mtu kama mimi. Kwani sio Msaga? Yeah. Ni bamuvi aliozee idea ilikuja kwanza kwa mshikaji wangu, alikuwa na demu wake tumwage kwa na mitasala mia usho. So yani kila kimbia simu vile watu wako nyingi sana studio, ama studio wako nyingi sana wake. Studio naenda studio, katika studio kwanza na produsa zangu Buguza nikamwelezea vile hivi nitafanya kazi vile hivi kwenye kutafuta beat za Bitu nitafuta sana, acha mtafute sana, mtafute kabisa. Kila bitu naja kupiga. Idea ikai, idea ikai kabisa. Mpaka niko kesho yake, tukapata biti. Tukapata biti, ambia biti hapa jaribu. Nikakaa nao biti, nikapiga kazi, tizi, nini. Kwa biti kweli. Nikachana nao, nikachua biti kwenye mtaani, nikapiga tizi. Kesho yake sasa, kaja anga rekodi. Rekodi na nyewe vile, kwa nyumbani, wani ukanaza, mwana kumende jakaa. Nikatulia kesho yake tena nikaenda. Nikaambia nyimbo mbaya ibidi urudie. Da. Nikarudia kwa nyimbo mwanzo hadi mwisho. Nyimbo ikawa good. Nikaa ndo nasubiri nyimbo, kaja mbia simu, Kisaga njoo. Njoo studio, kama sinoshe nyimbo, wewe njoo. Kaenda kwa studio pale, kai play, anambia nyimbo mbaya, turudie tena. Nyimbo tukarudia. Yeah. Ya kwanza malengo yangu ya nyimbo, shida yangu ifike mbali. Kitu ya kwanza niwaze ifike mbali, maana hata idea ilikuwa nzuri sana, hata kuna watu walikuwa wanasimulisha, hautambua mimi nzuri ni mziki, anambia bado idea nzuri. Kwa hiyo shida yangu ifike mbali sana. Mentor wangu Sam nilijuana naye kupitia kuna mshikaji wangu fulani hivi, mshikaji wangu sana alikuwa anaitwa Bizo. So tuzee kwa kuwa anapiga picha location. Nikaandika kwa director mimi msanii, nikamwelezea shida zangu vile hivi, akasema poa. Basi kwa hivyo tu nikarudi mtaani, nikaambia yeye mambo yake na mambo yangu. Nikaambia Bizo ndio mimi namba 8 ya director, kaninyima. Ah, kachana naye. Maki yeye mwaje kwa ndugu kwa sababu ni muhimu vile, maki kwa ndio sipo serious kwenye kazi. Kachana naye. Nikaa baada siku moja ngeja kukutana director njiani. Maki wote tunakamta mmoja. Ah, good bro, safi. Sasa sio ni kuondoka shule. Sio kuondoka shule. Kama bro namba yako ni karibu namba, akaribu namba yake, nilipanda nikamtafuta kama bro na nyimbo yangu, na bro kuna nyimbo kwa nimetoa. Kama bro na nyimbo yangu tarushi video, bro kama poa, nitafute hela kidogo. Nitafute hela kidogo mtafanye kazi. Sasa mimi nikamwambia bro nyama alikuwa sina mambo mengi, kachana nikampotezea so. Nikaanza ngatwa kazi kwa mshauri wangu pale, akatulia kazi ya video yangu ile ikawa mbaya, yani mbaya fly. Hata watu ungepelekea anambia dogo audio nzuri sema video. Ushauri da. Mimi nilipotezea wake na ngicheki skumba brand kubwa kivile. Mimi nilimwambia hivi siku hiyo akanijibu yani akanijibu shortcut. Skumba brand kubwa wake ngicheki mimi na mtaani kana kapotezea kama ana kubwa kivile kachana naye. Moto ibidia kwanza mwenye nikubali maana baada ya namba tubadilishana namba ndio kama hicho tubadilishana namba. Mimi nimekwenda kurekodi studio nyumba ya wazee katika status nika status wamosia mdundo ya mwenye nikubali akanipata mwenye box akakubali mdundo ya hata mimi sikuamini kama kanipata kwa nini juu ya zile kama ya hiyo hiyo. Vande vingi, so ana video nzima nimeticha kile kibana mmoja mimi nakipenda. Maana video yote nzuri kali, data itulia. Ndio kibana mmoja nakipenda mimi kibande cha kumbe zile zote zilikuwa komedi. Leo umebadilika umekuwa gai. Kibana kile director wewe ndio itulia, yani kwenye studio nilikuwa studio nilitulia, na mimi director itulia. Da, hiyo zungumzia sasa lakini ipo. Ipo. Buguza Mr. Vinanda bonyeza.
wasanii wapo wengi, wasanii wapo wengi sana, hata waongee nishindishe kwamba kazi mimi kanikanua ugumu mage kwa muda kidogo. Kwanza kwa ngoma zangu za zamani sana bado ngumu sana. Hapo sasa kibao naomba kolabo, lakini I wish bro, bro na Makabila. Yeah. Ah, utoto ulikuwa zamani. Zamani sana. Zamani sana. Ah, mimi na support sana. Support sana sana. Sasa mkubwa wake mkubwa ana support sana kazi yangu naifanya. So Mageda nauli nini ina studio kurekodi mkubwa Mage sina management kimele management ambayo inasaidia kabisa yani kila kitu. Management nao tu ile ya kunisupport na kutafuta show nini hivyo. Ah, wategemea vitu vizuri mwaka huu uanze 2021. Mwaka kazi. Hapa nipo na kazi kibao zipo ndani, video kibao zipo ndani na Dr. Langsam. Yeah.